Ifuatayo taarifa ya mkuu wa shule ya msingi ya Kiislamu Ulio kwenye mahafali ya 18 ya darasa la 7 2020. Ndugu mgeni rasmi, bodi ya shule za Ulio, wakurugenzi wa shule za Kiislamu Ulio, wajumbe wa shule, wajumbe wa misikiti, walimu, wazazi na walezi, wageni waalikwa, wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya jumuiya ya shule ya msingi ya Kiislamu Ulio, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote kushiriki katika mahafali haya ya vijana wetu wa darasa la 7 mwaka 2020, ambayo tumesema kwamba ni mahafali ya 18. Historia ya shule yetu, ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi ya Kiislamu Ulio ilianzishwa mwaka 1997 baada ya kupata changamoto kubwa kutokana na wanafunzi wanaopokelewa katika shule yetu ya sekondari iliyoanzishwa mwaka 1994 kwa nguvu za Waislamu. Na hii ilitokana na haja kubwa iliyokuwa inawakabili Waislamu kwa ujumla, kwa kutokuwepo kituo cha au shule za Kiislamu zenye mwelekeo na dira ya kuandaa vijana wa Kiislamu wataalamu ili waweze kuwa mahalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mgeni rasmi, tunayo pia shule ya awali ya Kiislamu iliyoanzishwa mwaka 1996 kwa lengo la kuandaa wanafunzi wenye msingi mzuri wa shule ya awali na maadili ya Kiislamu ambao watajiunga na shule ya msingi mwaka unaofuata. Maelekezo kuhusu shule. Ndugu mgeni rasmi, shule inatoa taaluma kuanzia kiwango cha awali mpaka darasa la 7. Masomo yanayofundishwa katika shule hii ni Qur'ani, maarifa ya jamii kwa ambao sana JK, lugha ya Kiarabu, mathematics ambayo ni sabati, science, SST ambayo tunasema maarifa ya jamii, Kiingereza, Kiswahili, haiba na michezo, stadi za kazi na tayama ambao tunao kompyuta yetu hapa. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa shule ina wafanyakazi wapatao 50. Kati yao 28 ni walimu na 25 ni wafanyakazi wasio walimu. Kwa mwaka huu shule ina